Tuangazie hii nyingine ya riadha na ni kwamba Leonard Kipkoech, Langat na Evelyn Chirchir ndio washindi wa makala ya kwanza kabisa ya nusu marathon ya Imani Saba Fox iliyofanyika Gitaru County ya Embu. Kipkoech anayetokea Iten County ya Elgeyo Marakwet alimaliza wa kwanza huo wa pili katika Vienna Marathon ndio alimaliza wa pili na mara hii ameshinda haya makala ya kwanza kwa muda wa saa moja hii sio dakika moja saa moja na dakika moja na sekunde mbili. Amos Kurgati Bigoti alikuwa wa pili na John Mburu akawa watatu. Kwa upande wa kina dada Evelyn Wanakuru aling'aa kwa muda saa moja dakika kumi na sekunde mbili. Monica Nderitu alimaliza wa pili huko Pauline Njeru akiridhika na nafasi ya tatu. Wakati huo huo Shadrack Kipchirchir kutoka Elgeyo Marakwet na Diana Chepkorir Wanakuru waliibuka kidedea katika kilomita kumi. Tumeona mbio zetu za Embu ziko juu kwa sababu wakimbiaji wale wote wamekuwa top 10 wengi ni wa kutoka hapa kwetu Embu aswa the wanawake nambari 2 na nambari 3 wote ni watu wa hapa kwetu Embu ni wazaliwa wa Embu. Kwa hivyo nasema ni shukrani sana. Ile jambo lingine ningeimiza ni watu wakimbie clean wasije wakatumia mandawa ya kuongeza misuli nguvu.